Your Honor, please come to the podium. Welcome to us, the minister of the day, and the Lord God will bless you. It is okay. I know it is overwhelming. Thank you for the tears. This is what you have been giving back to. This is the dream. Amen. Thank you so much.
tunaanza kidogo wale walioko nyuma, tulioko huko nyuma kujeni hapa mbele, wengine waingia hapo, wale walioko huko nyuma ingieni hapa wengine. Tafadhali, tafadhali. Kila tukora kule hapoi. Mwikaye kwa hina itesisi ya kena pijuru. Ikira ihale, ikira ihale. Amen. Amen. Thank you.
yako mbele za Bwana. Funga macho yako mbele za Bwana. Ambia Jehova kuongeleshe mchana wa leo. Kama vile ambavyo tulisema ya kwamba hatujakuja hapa kuona sanaa yangu, lakini tumekuja ili tukaweza kuona uso wa Bwana. Katika jina la Yesu, fungua moyo wako, ambia Jehova, ningependa kukuona. Fungua moyo wako, ambia Rabi, ningependa kukuona. Ambia Jehova ukaweza kunitembelea mchana wa leo, ili nikitoka katika nyumba hii Jehova, nisiwe tu nimeona wingi wa watu, ama nisiwe nimeona tu uchache wa watu, lakini niwe nimekuona Jehova Mungu. Fungua moyo wako, ambia Jehova, nione Jehova, niangalie mara tena Bwana, niinue mara tena Jehova, katika jina la Yesu. Yesu, kila mtu fungua kinywa chako, nasema fungua kinywa chako. Amen.
Amen.